Jina la hadithi, nimebakiza hatua moja tu. Amina alizaliwa Temeke kwenye familia maskini ya watoto 7. Baba yake alikuwa mlevi, mama yake aliugua kila mara, lakini Amina alikuwa na ndoto moja tu, kuwa daktari na kusaidia mama yake asiteseke tena. Katika shule ya msingi, alitembea kilomita 5 kila siku bila viatu. Alifaulu kwa alama za juu sana, lakini hakukuwa na pesa za kwenda sekondari. Kwanza ya vizingiti, alilazimika kuuza vitumbua kila asubuhi ili kusaidia familia. Wakati huo huo, alisoma kwa tochi iliyokaribia kufa usiku. Aliendelea, akapata ufadhili kutoka kwa mwalimu mmoja aliyeguswa na juhudi zake. Alienda sekondari. Akachunguliwa kama msichana wa maskini na kutengwa. Hakuwa na sare mpya wala pesa ya chakula. Lakini aliendelea kusoma na kila siku aliandika kwenye daftari lake, nimebakiza hatua moja tu. Kipigo kikali kilikuja kidato cha 4. Amina alipata ujauzito. Baba mtoto alikana kabisa. Marafiki wake walimsema, walimcheka. Wengine walisema, hapo ndio mwisho wake. Alitaka kukata tamaa. Alitaka kujiua. Lakini mama yake alimshika mkono usiku mmoja na kusema, usikubali ndoto yako ikufe kwa sababu ya makosa ya wengine. Tumia machozi yako kama mvua ya kuotesha kesho mpya. Kwa hiyo, Amina alijifungua mtoto akiwa na miaka 18, akarudi shule. Alirudia mtihani, akaibuka na ufaulu wa kwanza mkoa mzima. Alipata nafasi chuo kikuu cha Muhimbili. Akiwa chuoni, alifanya kazi ya usiku ya kufua nguo na kusafisha migahawa ili amudu ada na malezi ya mtoto wake. Alilala masaa 4 tu kwa siku. Mara nyingine hakuwa na hela ya kula, lakini aliendelea kusema, nimebakiza hatua moja tu. Miaka 7 baadaye, Daktari Amina anasimama mbele ya wahitimu wa chuo kikuu akiwa mgeni rasmi. Akiwa na koti jeupe, uso wenye nuru na mtoto wake wa kiume akimshika mkono. Anasema, nilikuwa karibu kuacha. Nilikataliwa, nikadhalilishwa, nikateseka. Lakini sasa nipo hapa. Ukiamini na kusimama, hata dunia ikikataa, bado unaweza kusimama tena. Nilikuwa nimebakiza hatua moja tu, na wewe pia hujachelewa.